Kama jamii haiwezi kukaa pamoja, maana yake ni kwamba haiwezi kushiriki hata shughuli za kiuchumi, haitaweza, kwa sababu watakuwa wako bize na migogoro, watakuwa wako bize na misuguano iliyoko pale. Watasahau kabisa kwamba kumbe kuna kuzalisha. Kumbe nitakiwa niende shambani nikalime, nizalishe, nipate chakula. Kumbe nitakiwa niende dukani nikafanye biashara, nipate fedha. Haitakuwepo, kwa sababu upendo umepotea. Hata ninyi wa Kristo mnasema upendo usitiri wingi wa dhambi, sio? Ndio pale mnapoweza kuchukuliana. Palipo na upendo, hata mwenzako unaweza kumwambia, bwana, lakini hapa nimekosea, hebu tuache bwana, hebu yaache. Hakuna. Kwenye mgogoro hicho kitu hakuna. Mnaweza mkakimbiana, hata vijana mnaweza mkimbia, unamkimbia kijana mwenzako. Sasa ikishatokea hivyo, piga picha, kutakuwa na taifa, tutakuwa wakimbizi. Mwaka mmoja nilishiriki kwenye utafiti wa kwenda kwenye makambi ya wakimbizi. Nikatembelea makambi, mengine yako Mitumba, mengine yako Mishamo, Rukwa huko. Nikakuta Warundi wengi wamejaa, wengine wameoa, wengine wana watoto. Lakini wale watoto hata wakati mwingine kupata elimu ambao wanastahili, wale watoto hawezi kupata. Lakini hata kupata ajira hapa, kwa sababu wako kwenye nchi nyingine, hawezi kupata ajira. Hawawezi. Wengine walikimbia wakiwa vijana, lakini sasa walikuwa waishakuwa wazee. Kwa sababu wengine waliingia hapa miaka ya 72, hatujazaliwa, hata mimi sijazaliwa. Lakini wamezaa, wako kwenye makambi ya wakimbizi. Wamezeeka wengine. Wengine wanajiuliza, takiwa turudi kwenye nchi yetu. Warudi sasa kwenye nchi waliokotoka. Mwingine anasema bora nikae hapa tu, nisubirie siku yangu ya kuondoka duniani. Anaogopa. Mwingine anakusimulia, nilikoswa. Ni kwa sababu ya watu wachache kukosa uzalendo. Uzalendo pia unajengwa. Uzalendo pia unafundishwa. Uzalendo pia unahubiriwa. Uzalendo pia ni imani. Ikikosekana imani, chembe ya uzalendo ndani ya moyo wako, ni ngumu sana. Unaweza kutukana hata watu. Unaweza kutukana hata wazazi. Uzalendo unatuhimiza sisi kukaa kwa pamoja badala ya kugawanyika, kutawanyika. Kwa hiyo kama hakuna uzalendo, kutakuwa na ubaguzi, kutakuwa na umimi, kutakuwa na kutwezana. Na kutakuwa hakuna heshima. Lakini kama utakuwepo, ukaenziwa, ukarithishwa, utakuwa umetengeneza msingi mzuri wa nchi yako. Leo tunasema vijana, lakini siku moja utaitwa mzee. Mtoto wako unamwachaje? Unataka umwache akiwa barabarani, au umwache akiwa amekaa anafanya uzalishaji, analeta maendeleo kwa ajili ya nchi yake? Au utamwacha akiwa tayari kwa ajili ya kupigania, kuipambania nchi yake? Kwa sababu kwa sasa uzalendo unapokosekana, tunakuwa rahisi sasa kurithishwa vitu ambavyo ni nje ya mipaka yetu. Tunavipokea vitu vinavyotoka nje ya mipaka yetu. Na sisi tulisema tunawasha mwenge umrike ndani ya nchi yetu na nje ya mipaka yetu. Kama kuna giza linataka kuingia kwetu, tunalimulika, wasema hili ni giza, hili litakuja kutufunika, lisiingie hili. Unalizuia huko. Lakini kwa sasa
Ni hatari. Jana nilikuwa naangalia kwenye mtandao mmoja, nikaona kijana mmoja amepigwa, amefariki kwa sababu alikuwa na mlawiti mtoto. Nilikuwa naangalia kwenye clip moja. Sasa hebu angalia, je, yale tusiamulike? Lazima tuyamulike, sio? Lakini wale watu wanapokuja kukuletea mambo haya kwa sababu ya kukosa uzalendo, wanaweza kukuletea mpaka pesa. Wananunua utu wako na wanaununua utu wa Watanzania na wananunua utu wa jamii ya Watanzania. Uzalendo ni utu. Kwa hiyo kipekee sana mimi nawashukuru sana kwa maandalizi haya ambayo yanaendelea. Nimefurahi sana. Nimeona vijana wengi, mmenipa morali, mmenichangamsha. Lakini nikipata muda nitarudi, lakini leo tuna ratiba ngumu na wenzangu. Sababu sasa hivi tunamalizia hapa Njombe mjini, tunaenda Lupembe, Njombe DC. Natoka hapo naenda Makambako, kazi kawa usiku sana. Lakini nawatakieni kongamano jema. Jisikieni ninyi ni wa Tanzania. Jisikie kabisa kwa dhati ya moyo kwangu, mimi ni Mtanzania. Nimezaliwa Tanzania. Nitafia Tanzania. Sina nchi nyingine. Jisikie fahari sana kuitwa mtoto wa Tanzania. Na jisikie fahari sana kuitwa mtoto wa Njombe Mbena. Usizalau mila. Usizalau mila. Wala usizalau waliokutangulia. Baraka wakati mwingine zinatoka kwa watu waliokuzaa. Na aliyekuzaa sio baba yako na mama yako tu. Yoyote anayekuzidi umri na umri sawa na baba yako ni mzazi wako. Tukishafanya hapo, tumeujenga msingi mzuri wa kizalendo, tunajenga msingi mzuri wa amani, tunaujenga msingi mzuri wa haki katika maeneo yetu. Vijana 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 raha. Vijana vijana raha. Asanteni, Mungu awabariki sana. Asante sana, makofi.